السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tunaendelea na somo letu la Qur'ani la tartil katika maqam Hijaz. Na Hijaz tumeshaizungumza huko nyuma, nagma hazin inayo qarar, inayo jawab, inayo jawab jawab, inayo jawab jawab jawab, na ni nagma pana, na ni nagma inayochangiwa na nagma nyingine nyingi ambazo tofauti tofauti ili kutimia utimilifu wake Hijazi. Lakini Hijazi hata hivyo ina iko karibu na nagma fulani fulani ambazo jino lake moja la pili tu kituo unaipata Hijazi, kama Bayati, Maqam Saba, Maqam Nahawandi, Maqam Ajam, Maqam Razdi na Maqam Sika, ambazo ni nagma ziko karibu sana na Maqam Hijazi. Na sisi watu wa tartili hatuna maelezo mengi kuhusiana na somo la Hijazi hili, kwa sababu tunakwenda kote kote, hatuna mipaka. Kwa hiyo tunaendelea na somo letu la tartili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadh-dhuha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ.